mchezo ulikuwa ni mgumu kizingatia tu kwa away, kwa hiyo tuliingia kwanza kwa kuheshimu wapinzani kuhakikisha kwamba tunafikia malengo kwa sababu wenzetu wapo kwao, kwa hiyo wana mbinu nyingi za kuhakikisha kwamba wanatumia uwanja wa nyumbani vizuri. Wapinzani ni wazuri kama nilivyosema awali kwamba walikuwa kwao, kwa hiyo wametumia vizuri uwanja wao nyumbani, japokuwa sisi kidogo uzoefu wa mashindano haya kidogo umetusaidia. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunajipanga kwa game yetu inayofuata. 3-1 tumemaliza? Hapana, hatujamaliza kwa sababu hii ni raundi ya kwanza, kuna raundi ya pili ambayo tunaenda nyumbani. Kwa hiyo tutajipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda katika game yetu nyumbani na kuhakikisha kwamba tunafuzu katika hatua hii na kuelekea katika hatua ya group stage. Of course tunakumbuka yale ambayo yametokea, lakini kiukweli kwamba yale tunayaacha kwa sababu tunaenda katika game mpya na ukizingatia kwamba wa Angola tujaje kucheza nao, lakini tunaenda katika game hiyo niseme tu kwa kuwaheshimu na kwa kuhakikisha kwamba tunapambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 na kuwapa wanafurawa na Simba na Tanzania kwa ujumla.